barabara zote na macho yote ya Wakenya mpenzi mtazamaji kuangazia kaunti ya Kiambu kumuungano wa Azimio la Umoja wakiingia na kuweza kuvuruga na kutafuta uungwaji mkono kwenye kaunti hiyo ya Kiambu siku ya leo. Karibu, hii ni Sam TV, tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Kaunti ya Kiambu mpenzi mtazamaji iliweza kusajili wapiga kura 1,293,309 kwenye data ambazo ziliweza kutolewa na tume uchaguzi mwezi Juni mwaka huu. Na kwenye kura za mwaka 2017 mpenzi mtazamaji, Raila Odinga ambaye alikuwa kiongozi wa muungano wa NASA baada aliweza kujipatia kura 1,060 pekee kwenye kaunti hiyo. Na hii leo mpenzi mtazamaji, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2022, anarejea kaunti hiyo ya Kiambu kwa maandalizi ya uchaguzi ujao kuomba uungwaji na ili aweze kupata 70% kutoka kwenye kaunti hiyo. Mtazamaji, kwenye kaunti hiyo ya Kiambu kunao viongozi kama vile Moses Kuria ambao wanatafuta ugavana, Kimani wa Matangi pamoja na William Kabogo ambaye aliweza kujiondoa kwenye muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Ruto baada ya kusema kwamba hamna uwazi kwenye muungano huo. Na kunazo tetezi kwamba William Kabogo ako njiani kuweza kurejea katika muungano wa Azimio la Umoja hii leo pende tu Raila Odinga wa Azimio la Umoja atakapofika kwenye kaunti hiyo. Mrengo huo wa Azimio la Umoja ukiongozwa na kinara wao Raila Odinga pamoja na msaidizi wake Martha Karua wataandamana kwenye mkutano wa leo na viongozi kama vile Sabina Chege, Peter Munya, Peter Kenneth, Kalonzo Msioka pamoja na Charity Ngilu, na watatembea maeneo kama vile Town Hall Ruiru, Ruiru Town, Kiringori Polytechnic Grounds, Kabete, Githunguri Stadium ambako inadhaniwa kwamba watafanya rally kubwa, pamoja na Gatundu Stadium ambako pia mpenzi mtazamaji watafanya rally kubwa. Kila ambacho sisi wana Sam TV mpenzi mtazamaji tunaomba ni uwepo wa amani kila siku mahali ambapo siasa zitakapokuwa zinachapwa. Si kama Sam TV tunaomba kuwa amani iweze kutanda hasa wakati huu tunarejea ama tuko karibu kuweza kuingia katika uchaguzi mkuu. Mpenzi mtazamaji, kila ambacho nakuomba uweze kupiga subscription, usiweze kucheza mbali, na rejea na habari hizi na zingine nyingi pamoja na coverage nzima kutoka kaunti ya Kiambu. Mboga kwamba tunakupea updates sekunde baada ya sekunde nyingi, na kuomba usiweze kucheza mbali, na rejea na habari kemkem.